A section of Rift Valley leaders has defended the working relationship between President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua and accused their political detractors of driving a wedge between the two. The Kenya Kwanza leaders, who accompanied Deputy President Rigathi Gachagua for an interdenominational church service at Matharu Primary School in Kesses, Uasin Gishu County, called on other leaders within the ruling coalition to come to the fold and forego the 2032 political succession talks. On his part, the deputy called for an end to tribal politics, which he says had previously divided the nation. For the second day running, Deputy President Rigathi Gachagua pitched camp in Kesses, Uasin Gishu County. It is here where the Kenya Kwanza leaders, accompanying the country's second in command, called for unity within their ranks and focus on delivering their promises to the electorate. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu, amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na your excellency kalia kiti vizuri na proper. Na uendeshe gari pale mbele, kalia steering. Na usaidia William Ruto tuende Ruto term 2. Kwa sababu tuko na haja na kuona term 2. Sisi viongozi vijana pia tuwe watu wa kuheshimu wale viongozi wako mbele yetu, ili miaka zingine pia tupate hiyo baraka ya kusonga mbele. Kwa hivyo na waomba na wasihi, hiyo amani tuweke. Hiyo amani tuweke na tupeane heshima, kwa sababu heshima ndiyo kitu ya maana. Deputy President Rigathi Gachagua urged the populace to give a deaf ear to the political leaders propagating tribal politics. Lakini kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. Basi hapo tumefika, tuseme ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo boma yetu tusikubali isabaratike. Hiyo nyumba tuisikilie. Deputy President, 100% ameunga mkono our president, and ningependa kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitagawanyika hata kamwe. Ningeomba mkiwa na rais, muite vijana wetu, muite watu ya chama yetu, tuingie kwa nyumba moja, tuingie kwa hema, tuite mkutano wa wajumbe wa UDA, tutengeneze nyumba yetu mahali iko makosa kidogo kidogo. The DP also launched a market in Matharu. Abdiaziz Hashim for Sunday Express.